sahi, it's time for ball or blower. Sasa Anto, Mr. Kusho story mob. Hapa unaona kuna kitu inaitwa pakua mystery ball. Mi ukiniona nimeshika hii stuff, ni trust. Ni trust kuna ganji hapa na ni ganji fit. Eh? Ni trust. Justin, mimi nakwambia huyu Anto ni wa nyumbani kabisa. Sitaki umdanganye jirani yangu, tafadhali. Usimdanganye maana hapa, Anto ukitizama pale, senti zimekuzunguka na nakwambia ni 100,000. Yaani ukiamua kuzichukua zote, zitakuwa ni zako. Chaguo ni lako. Anto, wewe si ni mtu wa imani? Baya sana. Si hapa uko na imani kuna do. Yeah. Kwa hivyo si uchague tu nini? Mystery ball. Hebu tukusaidie hata watu wangu. Ball or blow? Blow. Ball or blow? Blow. Unasikia venye wanasema? Tumwache aamue mwenyewe. Wewe unasikia tu anambia anatakaje? Eh? Tuambie Anto unatakaje? Anto chaguo ni lako sasa. Ball or blow? Wacha nicheze na ball. Amesema acheze na ball, tumpigie makofi. Lakini kwanza lazima tumuingize kwa money blower, tujue akona anaweza kupa kwa how much akiingia huko. How much would he have gone home with kama angekia kwa money blower? Anto, Mr. Murunga atakusaidia kuingia pale, tumpigie makofi. Justin, inaonekana story zako amezisikiza mwenzangu huyu na mimi sasa sitaki aende nyumbani kama Anto. Sasa kazi ni rahisi, Mr. Murunga atatuashia mashine alafu tutakuhesabia. Tukikuonesha ishara ya kidole hivi ndio utaanza kuziokota, sawa? Kwa hivyo Mr. Murunga, naomba utuashie mashine hiyo tafadhali. There we go. There we go. Wacha senti zipande pande kiasi ndio hapo sasa. 3, 2, 1. Twende kazi Anto. Haya basi tuone senti zake atakazoweza kupakua hapo ndani zitakuwa ngapi. Mwenye ameamua kuchukua pakua mystery ball. There we go. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time up! Time up! Time up! Time up! Haya. Anto haya. From Vihiga. Wakati umeisha. Anto. Eh, hebu tumpigie makofi Anto. Ndio huyo. Tumpigie makofi basi Anto kidogo. Thank you very much. Haya, senti zieke hapo. Haya, naona utaelekea pale na Justin. Eh, hey, Anto. Simama hapa na mimi. Simama tu hapa na mimi. Eh. Hey. Mbona kanikao nataka kuzirai? Sijui ningecheza hapo ama. Wewe una feel ni kai ilikuwa risk big ama kumendaje? Hapana, hey. Kila risk iko worth kutake. Eh. Hey. Eh, hey, nimeingia hapo nimeona nimetoka na pesa poa. Eh. Hey. Lakini bado nina imani hapa ndio. Hapa ndio mambo iko. Yeah. Hebu nikuulize lakini Anto, what do you do with yourself? Mimi nafanya art. Yes. Mimi ni model. You're a model. Yeah. Ah, fiti. Sasa hii pesa tuseme sasa hii ya Mystery Ball venye umeichagua. Mm-hmm. Itakusaidiaje kimaisha? Eh, hey, itanisaidia sana. Eh. Hey. Juu na project kadhaa hey. Zinahitaji pesa mbaya sana. Eh. Hey. So hii pesa nikishinda nitafanya project zangu. Mambo itakuwa sawa. At least itaku boost kidogo, si ndio? Mbaya sana. Haya basi kumbuka hata wewe unaweza boost project zako na miradi zako. All you need to do ni kutuma ujumbe mfupi PNA kwa nambari 79649. You never know. You could be Kenya's next millionaire ama pia ukuje hapo ujiunge nasi ukwe kama Anto ujipakulie hela kwa wingi. Au sio Anto? Sasa lakini hebu nikuulize, wasi wa mtaa labda wanaangalia hapo wanashindwa hapo. Manzi Anto ameingia huko ndani, hiyo experience ikoaje hapo kwa money blower? How was it for you hapo sasa ukichukua chukua hizo do? Of course ni tricky. Yeah. Sababu kuna hiyo upepo yeah. Na doors na fly. Yeah. So nilikuwa natafuta matao but naona. Naona maso mbili, maso tano. Yeah. Lakini either way ni experience poa. Ah. So nazambia msa home. Abaitiko, hey. Akuja jaribu, anza kwa milioni. Hebu yeah. Kama tuone hizi do sasa venye zinakaa. Simama tu hapa na mimi. Mimi na kwambia. Unaona hizi do venye zinakaa, una kazi na kaaje? Hmm. Wewe unaona venye ina countiwa wewe. Wewe ulichagua pakua mystery ball. Asi nilikuamini. Uliniamini? Sasa unaona ni kama hapa na hapa ndio umenini? Hapa ndipo. Hapa ndipo mambo. Yeah. Haya basi Fatma naona mmemada. Justin. Hey. Mimi nakwambia hapa umesuka mtu na lugha, yani angekuwa ameenda na senti hapa. Wacha tusongelee. Shukrani sana kwako Julius. Kwa kutusaidia. Asante sana bwana. Anto tusimame hapo sasa tutiform niache. Sasa tunataka kumhesabia hizi senti. Si umefikia wakati tutahesabu pamoja? Haya, here we go. Let's start counting the money that you could have walked away with.
Mpaka mwenye anacheka. Here we go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,000. Hapa kuna moja. 10,000. Haya, kazi ilikuwa ngumu hapa. 11,000. 12,000. Hii ni 500. 13,000. Hizi ni 502. 14,000. 15,000. Halafu hapa kuna 500. Hapa kuna 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, zimefika. 16,000 Kenya shillings. 16,000 Kenya shillings. Lakini, hizi 16 nazichukua mwenyewe. Maana huku wana haja nazo. Haya basi, the moment of truth. Tunataka kujua hapa ndani pana hela kiasi ngapi. Haya. Wacha tunafungua kidogo. Mnaziona hizo? Haya, wacha tuanze kuhesabia Anto hapa. Hizi tuweke kando. Anto. Kazi ndio hii. Kazi ndio hii. Niweke mkono tuanze kunini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,000. Na nimefunga bakuli hivyo. Sibeniamini.